Welcome to Jamdos TV, the number one online media platform that promote talent to the next level. Watu wananiuliza Jamdos tunapatikana wapi? Tunataka kufanya interviews, tunataka tu vibe kidogo, wangla music, dance, niko vibe tu mazee. Unaweza nipigia namba yangu 0729068853. Utanipata na pia unaweza nipata pale kwa Facebook at Jamdos TV. Tena kwa Facebook page yangu utanipata Jamdos Comedy pia. Na tuta vibe. So feel free, unaweza hook up the team that we are having, iko ready kukuserve. Welcome.